Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za saizi wapendwa, kwa jina naitwa Rashid Pilingu. Nilipendwa leo niweze kuwafahamisha aina ya Qur'ani ambayo ni nzuri kuweka katika simu yako. Hii ni sehemu ya pili ya video. Video ya kwanza nimeelezea baadhi ya sifa ambazo zilizomo katika msahafu huu, lakini hapa nataka nikuelezee sifa tena zingine za huu msahafu. Kwanza unaingia katika Play Store, una download msahafu unaitwa Qur'an Majid. Utaandika Qur'an Majid katika Play Store, uta download. Msahafu ni huu hapa ambao wenye rangi ya njano na kijani. Kwa hiyo msahafu huu uta download. Kwa kifupi kwamba fadhila zake ama uzuri wake, ubora ni mwingi sana sana ukilinganisha na application zingine mbalimbali. Mengi nimeeleza katika video ya kwanza. Katika hii video ya pili nataka nikuoneshe kitu kingine, ya kwamba katika huu msahafu kuna kitu fulani ambacho ni cha kumsaidia mtu ambaye msomaji anayejua hukumu za Qur'ani. Hapo ukitazama utaziona aya zilivyo maandishi ni meusi. Lakini kwa msomaji kuna kitu tunaita hukumu za tajwidi. Utagusa chini kabisa katika viduara vya upande wa kulia. Cha kwanza wacha, cha pili. Ukikigusa hiki, maana yake kwamba umewasha, hapana, hii sikuikusudia hii. Ukiwasha hii umekusudia ni slide show. Wachilia slide show. Utaingia, turudi nyuma kidogo. Turudi pale nyuma. Juu kabisa katika alama ya nyota pale. Ukifungua pale utashuka chini kabisa. Utashuka chini. Utachagua katika aina za misahafu. Hapa chini hapa. Kuna msahafu umeandikwa Musahaf Tajwid. Ukigusa hapa Musahaf Tajwid, utakachokutana nacho hapa ni kwamba herufi baadhi zimepata rangi. Hizo rangi zilizotiwa ni za hukumu za tajwidi. Kwa hiyo mwandishi au msanifu wa application hii amefanya juhudi kutuwekea alama za kutukumbusha hukumu za tajwidi. Kama unavyojua binadamu anaweza akawa anazijua lakini kusahau kukamkamata. Kwa maana hiyo atakuwa anajikumbusha kwa hizi alama. Sehemu ya kuvuta mada asli ameweka herufi ile ya mada asli, ameitia rangi ya orange. Hurufu za kalkala zile za kugonga ameweka rangi ya blue, na zile mada ndefu zile ameweka rangi nyekundu. Kwa mfano acha tutafute sura huku chini, twende katika juzuama tutafute sura hapa, kwa mfano Suratul Kafirun mathalan. Mona qul ya ayyuhal kafirun, unaona ya ameweka mada lakini katia rangi nyekundu. Hii ni kuonesha kwamba hii mada ni ya kuvuta sana. Alafu wala antum abiduna ma a'bud, mona ametuwekea pale nini, rangi ya blue, kwa maana hiyo ni herufi ya kalkala. Alafu herufi hizi ni katika hukumu yenye idgham ameweka rangi ya kijani. Ina maana hapo utaweka ghunna. Ghunna hapo ni muhimu. Fi jidiha hablum min masad, hablum min masad, mona. Alafu herufi za kugonga za kalkala ameziweka rangi ya blue. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Au kwa mfano, hebu twende tukaangalie surati Tariq. Surati Tariq, tafute surati Tariq hapa. Hii hapa sura ya 86. Wasamai wa Tariq wama ona wama, ile mada imewekwa rangi nyekundu.
Wama adraka ma tariqa annajmu thaqib in kullu nafsin lamma alaiha hafiz. Huu ni msaada mkubwa, hata kama umesahau zile hukumu, basi zile rangi zinakukumbusha, inakukumbusha kwamba hapa panatakiwa nini, panatakiwa idghamu au iqlabu ama ikhfa'u. Amejitahidi kuwekaweka rangi. Kwa hiyo ni msahafu ambao kwa kusema ukweli mimi binafsi naupenda sana. Na upande wa tafsiri, chini hapa kuna alama kama ya aini, hicho ni chombo cha kuwasha tafsiri. Tafsiri imeshakuja pale. Lakini tafsiri labda hii hutaki. Ama unataka kuweka na tafsiri nyingine pale. Jinsi ya kuiondoa hiyo, unakwenda katika tafsiri nyingine kwanza tuiweke. Umeona hizi hapa ni tafsiri za Kiingereza. Hapa hii hapa ya Kiurdu, hii hapa Ibn Kathir. Tuchague Ibn Kathir hapa. Ibn Kathir hiyo hapo. Umeona? Kwa hiyo sasa hapa unaona tafsiri kabisa imewekwa chini ya aya, ameweka tafsiri ya Ibn Kathir. Kwa hiyo wewe unagusa chiki, unaona Bismillahir Rahmanir Rahim. Umeona kuna maelezo chini yanatembea haya hapa. Haya, umeona? Hapa yana tafsiri Bismillah. Umeona kwa maelezo yote haya. Hii ni tafsiri ya Ibn Kathir, ana tafsiri Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunakuja katika Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Unagusa pale. Eh bwana, hii tafsiri chini unaipata namna hiyo pale. Umeona vizuri? Kwa hiyo hii ni katika raha za huu msahafu. Unifahamu vizuri. Tafsiri unataka kubadilisha, unarudi kule kule tu kwenye zile tafsiri. Unachagua. Na tafsiri hizo unachagua pale juu. Unachagua pale juu, tafsiri ni hizi hapa. Na za Kiswahili, Kiingereza unazipata hapa chini. Na wasomaji ni hawa hapa. Unachagua. Lakini kitu kingine katika msafu huu pia kuna dira. Kwa mfano umesafiri na simu yako, alafu upo maeneo ambayo kuwa ni ugenini, jua ndo rahisi sana kumuelekeza mtu kibla, na kumekuwa mazingira labda ya mvua, mawingu, umeshindwa kuliona jua. Kwa hiyo unataka kujua kibla, katika msafu huu kuna compass. Umeona pale kibla compass. Unagusa pale kwenye kibla compass. Ukigusa hii kibla compass utaiona yenyewe inatafuta. Yenyewe utaiona inatafuta kupata kibla ni wapi. Umeona? Itatafuta tafuta, lakini mwisho wa picha utaiona imesimama sehemu kwamba hapa sasa ndio nini? Hapa ndio kibla. Kwa hiyo unapata pia urahisi wa kujua Al-Kaaba kibla iko upande gani. Una swali bila wasiwasi. Na chengine katika msahafu pia kuna dua. Ukiangalia juu kuna picha ya mikono, kuna dua pale. Ukifungua utaona hapo dua wakati wa kulala, umeona, wakati wa kuamka, ni hizo hapo hizo. Ukirudi dua wakati wa kulala, hizo hapo zote kaziandika kwa urefu wake, unasoma mpaka mwisho msahafu huo. Haya, dua basi almuhimu kwamba utazikuta, utazitafuta wewe mwenyewe hapa Na vile vile msafu huu una vipindi vya kujua swala, vipindi vya swala. Vipindi vya swala vipo, kuna ratiba ya vipindi vya swala, vyote viko pale. Vimepangiliwa ratiba ya swala. Kwa hiyo kwa tukufu ndugu zangu, huu msafu kama una Infinix utafaidi zaidi, ama kama una iPhone. Ni msahafu una mambo mengi mazuri mazuri ya kuweza kujifanya. Badala ya kuweka application nyingi, hii hapa ni tafsiri ya Kiswahili, unaweka nyingine Kiingereza. Kwa hiyo tafsiri yako ni moja tu.
ni msafu mmoja tu lakini una vyote vizuri. Vyote vizuri. Msafu unaitwa Quran Majid. Andika Quran Majid katika application store utaupata. Basi nawashukuru kwa kufuatilia video hii mwanzo hadi mwisho. Ni mimi mtumishi wenu naitwa Rashid Pilingu. Namba yangu kama inaonekana hapo katika kioo 0713 494945, niko Tanzania Dar es Salaam. Karibuni sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.